Hiyo ni saa 6 usiku, mzee wa kazi ndani ya jiji la Mbeya hiyo. Hamisi anashuka kwenye basi, lakini mwenyeji wake hapokei simu. Anaamua kutafuta hoteli ya bei nafuu ili akapumzishe kichwa chake. Sasa akiwa pale mapokezi, baada ya kujiandikisha na nini na kufanya malipo, mhudumu akamwambia, "Karibu sana. Lakini zingatia, ikifika saa 8 usiku, mlango wa chumba chako utagongwa. Tafadhali, usije ukafungua." Kisha akashangaa, akauliza sababu ni nini? Mhudumu akamjibu huku anatabasamu, "Usifungue tu." Chizi anabeba mabegi yake na kuingia zake ndani. Lakini kabla tujaendelea na story ya leo, naomba nikukaribishe kwenye channel yetu mpya inaitwa Nachitore. Hakikisha kabisa umesha subscribe, umelike hii video, lakini pia umeshare kwa watu ambao na wao pia wanapenda story. Waje hapa tujikusanye tuwe kijiji. Andika maoni yako hapa chini baada ya kumaliza story ya leo, lakini pia usisahau kwamba tunaposti mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo usikose. Karibu. Sasa Hamisi yeye ni mfanyabiashara. Jamaa anafanya kazi ya kuuza vipuli vya magari. Nikisema vipuli vya magari na maanisha spare. Hapo tupo sawa sasa. Jamaa ni mfanyabiashara mwaminifu vibaya mno. Ametokea kujenga imani mpaka na wateja wa nchi za nje huko. Na kwa sababu amesomea ufundi wa magari, muda mwingine anaweza kupigiwa simu na mteja akaambiwa situme tu bidhaa peke yake na yeye pia aje ili akalipwe na pesa ya ufundi pia. Siku hiyo bwana Hamisi akawa amepata kazi ya kwenda kufunga kifaa cha gari huko Mbeya. Jamaa alikuwa hajawahi kabisa kufika Mbeya, lakini kwa sababu ni pesa, Chizi akaandaa mzigo na kudandia basi. Alitoka huku tauni mapema sana, ila kwa kuwa ni safari ndefu, Mbeya ni mbali jamani. Akawa ameingia usiku sana. Alipatana na mteja wake kwamba akifika salama wawasiliane ili aweze kumpokea. Ila kitu kilichotokea, jamaa alipompigia akawa haukoti simu. Vifaa vya gari ambavyo viliagizwa vilikuwa ni vya gari ya thamani sana. Hamisi alijiambia kimoyomoyo, hao matajiri ndo walivyo, wanawahi sana kulala. Ikabidi afanye utaratibu wa kutafuta sehemu ya kupumzika kwanza kwa usiku huo, ili pakikucha aweze kumtafuta mteja wake wapige kazi, alafu afanye na mchakato wa kurudi zake mjini. Picha linaanza, Hamisi alikuwa amechoka kinoma kwa sababu siku moja kabla alienda kufanya kazi ya mteja wa Masaki. Huyo mteja alikuwa na magari 6, alafu yote akawa na vipengele vigumu kinoma. Akajikuta anapiga hiyo kazi mpaka mida ya saa 7 hivi usiku. Baada hapo akarudi kulala ili asubuhi awahi kazini. Aliamini ofisini angepata hata kamuda kidogo cha kunyosha mwili, lakini ndio hivyo, akapigiwa simu na kutakiwa afunge safari kuja Mbeya. Kwa hiyo hapo jamaa mwili ulikuwa unavuta, yuko hoi. Yaani ile anapanda bodaboda mgongo unalia kara. Anamwambia dereva ampeleke hoteli yoyote iliyopo karibu ili akapumzike. Dereva akamwambia hoteli za karibu na stendi mida hiyo huwa hazipokei kabisa wageni. Kama ni chumba akuchukulie mtu mapema kabla saa 4 usiku. Au mbinu nyingine wampate mhudumu ambaye wangemuonga ili awape chumba kwa njia ya kinyemela. Kinyume na hivyo haiwezekani. Hamisi ikabidi aulize kwa nini? Mbona ni utaratibu wa ajabu sana? Bodaboda akamjibu ni mfumo tu ambao umeanza miezi miwili nyuma. Wanadai kuna majambazi wanatumia hizi hoteli kama sehemu za kujifichia. Sasa kuna roko zinapita mahotelini kila siku. Polisi ndo wanapita. Ukipokea mgeni baada ya saa 4 usiku, wewe mwenye hoteli na wahudumu wako wote kwa pamoja na huyo mgeni wenu mnaenda kuozea jela kwa kesi ya ujambazi. Hamisi akashtuka, mambo yenyewe ndo hayo. Mchizi wa boda akaitikia ndio, yaani hapa labda kidogo nje ya mji. Hamisi akauliza, sasa huko nje ya mji ndo hamna roko? Boda akacheka, sasa majambazi wakaibe nini kijijini kaka? Zipo ila sio sana kama huku mjini. Hamisi akaguna, kisha akatoa simu yake kuangalia tena labda mwenyeji wake labda amempigia, lakini hakukuta missed calls. Akaona tu saa inamueleza kwamba muda umekwenda sana. Ikabidi apande tu ile boda. Dereva akawa anawasha chombo huko akimwambia, usijali bro, kuna hoteli nzuri tu hapo baada ya nje ya mji kidogo. Bei zake ni rafiki pia. Kwa uchovu sana huko akiwa hana kingine cha kuamua, Hamisi akapanda ile boda na akasema twenzetu tu mzee, haina noma. Walitumia kama dakika 16 hivi wakawa wamefika nje ya geti. Hamisi kuona ile geti akaguna. Wewe jamaa, hii ni hoteli au jumba la makumbusho? Boda akacheka. Kaka, matajiri wakijakiusa utawaweza? Wakijenga hoteli marekebisho ni mpaka ukuta uanguke. Hamisi hakuipenda sana, akamwambia kuna hoteli nyingine? Boda akamjibu ipo kaka, ila hii kidogo ndio ipo karibu na town tulipotoka. Nyingine itabidi tutumie kama lisaa hivi kuifikia. Hamisi akatoa tena simu, akapiga hesabu lisali moja, maana yake watafika huko kwenye hiyo hoteli nyingine kwenye mida ya saa 7. Maana yake watakuwa wamechelewa. Hilo la kwanza. La pili, vipi akifika kwenye hiyo hoteli nyingine wakakuta na yenyewe iko vile vile kama hii ya kwanza tu? Hamisi akaona ashuke tu na boksi lake la vifaa,
akaingia ndani ya hiyo hoteli huku akishangaa mazingira. Mule ndani mzee kulijaa utulivu. Vyumba vilikuwa vinaonekana vinawaka taa, lakini hata sauti ya muziki ilikuwa haisikiki. Jamaa akaingia ndani, akaenda mpaka mapokezi na kumkuta mhudumu. Mama tu wa makamo alimkuta anaangalia TV, ameweka tu hizi tamthilia za Kiswahili. Hamisi akamwamkia pale. Yule Bimdashi akamuitikia vizuri tu na akamkaribisha. Hamisi akaulizia chumba. Bimdashi akamwambia vipo, alafu akamtajia na bei. Kweli ilikuwa ni gharama nafuu. Yule boda akudanganya bwana. Mwenetu akalipia, alafu akakabidhiwa na funguo. Sasa ile anageuka ili elekee zake chumbani kwenda kupumzika, yule mama akamuita tena. Hamisi akageuka. Huko anatabasamu, yule mama akamwambia, samani kijana wangu, ukiwa uko chumbani kama ukisikia mtu anagonga, hasa ikifika saa 8 usiku, usije ukafungua mlango wako Hamisi akashtuka. Kabidi aulize kwa hofu kidogo, kwa nini? Yule mama akacheka na kumjibu, basi tu ila hakikisha ufungui tu mlango baba. Jamaa akabeba mzigo wake na akafuata njia alioonyeshwa kuwa chumba chake kipo, huku akisoma namba zilizoandikwa kwenye milango 10, 20. Hatimaye akafika chumba namba 26. Akaangalia tena kikaratasi kwenye ile funguo, ndio ilikuwa ni namba 26. Chizi akazama ndani. Kwa uchovu aliokuwa nao, jamaa kufika tu kwenye kitanda, hakuhangaika kuzima taa wala kuzima chochote, sijui kufanya nini, akajitupa kitandani na kulala. Muda mfupi baadaye, Hamisi alistuka kutoka usingizini baada ya mkojo kumbana sana. Kama unavyojua mikoa yenye baridi, alafu kama wewe sio mwenyeji wa huko, lazima utakuwa unabanwa sana mkojo mara kwa mara. Nadhani ni kutokana na ile hali ya kutotokwa na jasho Kwa hiyo mtu anajikuta anakojoa sana. Kwa hiyo Hamisi ikabidi aingie zake chooni, vyoo viko ndani tu ya kila chumba. Akakojoa akarudi zake kulala. Sasa ajabu, wakati anakwenda msalani, jamaa alikuwa hajazima taa. Ila wakati anatoka sasa mzee, akakuta taa imezimwa. Ikabidi aguse switch, labda huenda imeungua. Kwenda kuwasha tena ikawaka. Hamisi ikabidi ajishike kiuno. Akajipapasa na kichwa na kujisonya, akiamini uchovu wake ni mkubwa sana mpaka anapoteza kumbukumbu. Akarudi zake kitandani tena, akajifunika na kulala. Lakini kabla hata usingizi haujamshika vizuri, Hamisi akaanza kusikia mlango wake wa chumba unagongwa. Haraka akaamka na kukaa. Sio kwamba amesahau, anakumbuka vizuri kabisa aliambiwa mlango wake ukigongwa asije akafungua. Lakini sasa anayegonga alikuwa anabisha hodi kistaarabu sana mzee. Taratibu huku anaita room service. Kwa wale wazoefu wa kulala hotelini, nadhani mnafahamu kuwa mhudumu akiita hivi basi kuna kakitu anahitaji kukupatia. Hamisi hakutaka kufanya lolote, lakini yule mhudumu huko nje alikuwa akati tamaa. Yeye aliendelea tu kuita. Jamaa akapata fikra za kumbukumbu, akakumbuka aliambiwa asifungue mlango, sio asiitikie. Akapaza sauti yake, "Nikusaidie nini?" Mhudumu mlangoni akajibu, "Samahani, huwa tunawapea wateja wetu mablanketi ya ziada pamoja na maji ya moto kwa sababu baridi huwa linazidi sana usiku." Hamisi akakiri kweli mule ndani baridi limeshakuwa zito, lakini alishapewa agizo la kutokufungua mlango. "Ila dada yangu, niliambiwa nisifungue mlango ukigongwa." Mhudumu mlangoni akacheka, "Ni utani tu, yule mama anapenda kuwatania wateja." Hamisi akawaza tena kidogo. Akaona ili kuepusha haya yote, akatae tu mablanketi na maji ya moto. "Nashukuru dada yangu, mimi sitatumia." Mhudumu akasisitiza, "Sawa, hata kama utumii basi pokea tu, utaviweka pembeni." Hamisi akaanza kuingia mashaka, akajibu, "Hapana, sitopokea, nashukuru. Unaweza kwenda tu dada yangu." "Sawa, wewe na usiku mwema." Yule dada akaaga akaondoka. Hamisi akashusha pumzi na akamuitikia, "Na kwako pia." Alafu akajisemea kimoyomoyo, "Wenda alikuwa mhudumu kweli Mbona akaondoka?" Mwisho akamsonya yule mama wa mapokezi, "Wa mama wengine bwana. Sasa ndo nini kutishana vile?" Hamisi aliamini yule mama wa mapokezi alimfanyia tu utani ambao haukumpendeza. Akarudi tena usingizini. Lakini hazikupita hata dakika 10, ikaja sauti nyingine mlangoni mwa Hamisi. Alikuwa ni mdada analia, anagonga mlango kwa nguvu. "Hodi, naomba nifungulie. Nifungulie, wananiua. Nifungulie tafadhali, wananiua." Hamisi hakuwaza wala nini, akakurupuka haraka kutoka kitandani mpaka mlangoni, akafungua mlango. Mdada aliyeingia akamkumba kwa nguvu, akadondoka naye kule. Yule dada akakimbilia kitandani na kujitupa. Ajabu sasa, yule dada alikuwa mtupu, hana nguo kabisa. Hamisi akachungulia nje, hapakuwa na kitu wala mtu yeyote. Inabidi arudishie mlango kwanza, afu akasimama pale mlangoni na kumgeukia yule mdada. "Kuna nini? Wewe nani?" Yule manzi huko anavuta shuka kujifunika akajibu, "Nimetoka chumba namba 17." Alikuwa anaongea huko analia. Hamisi aliyekuwa bado katika hali ya uchovu wa safari
Ilibidi ajivute tena mpaka mlangoni. Akafungua tena na kuchungulia nje. Kulikuwa tuli, hakuna dalili hata ya hatua za mtu anayetembea. Ikabidi asiufunge kwa sababu yule aliyekuwa ndani ya chumba chake bado hajamuelewa sawa sawa. Akamuuliza tena, "Una shida gani?" Mume wangu anataka kuniua." Wewe Hamisi ukapiga kwamba yule aliyekuwa naye chumbani, tena sio chumbani tu, chumbani huko yupo mtupu, ni mke wa mtu, mumeo. Hamisi akazidi kurudi nyuma, afu akasimama mlangoni ili hata mwanamume wake akija asije akakuta ishara yoyote ni mbaya, amkute pale pale. Yule dada yeye bado kilio kimemtawala. Tena alikuwa hataki kumuona Hamisi yuko pale mlangoni, huku mlango ukiwa uko wazi. Kaka sogea hapo basi. Naomba ufunge huo mlango kwa sababu ana bunduki." Hamisi kusikia bunduki, ndani akachapa na funguo kwenye kitasa kabisa. Akamgeukia yule msichana. Muda huo alikuwa anaweza kumwangalia kwa sababu tayari alikuwa ameshajifunika yale mashuka. "Binti, tafadhali, toka chumbani kwangu. Naomba utoke." Yule dada alishapunguza kilio muda huo, ila kusikia nafukuzwa akaanza tena kulia kwa sauti ya juu. "Kakaangu, naomba hata nikalale chooni. Unifungie huko. Mume wangu ataniua. Akawa anainuka hivi juu, na kule kuinuka kwake lile shuka likali linasogea pembeni na kumwacha yule dada mtupu tena. Hamisi kabidi atazame pembeni na kumzuia yule dada asizidi kusogea. Basi jifunike bwana." Yule dada akatia alichoambiwa. Hamisi akaanza sasa kumhoji kwa utulivu. "Umesema mumeo anataka kukuua. Kwa nini?" "Nimemsaliti, kanikuta chumbani na mwanaume mwingine." Sauti ya yule dada bado ina kilio kikavu. Hamisi kusikia mwanaume mwingine, moyo ukaruka sarakasi ukapinduka. Alafu ukasimama. Zingatia kuwa humo ni chumbani, yuko na mwanamke na hata yeye pia ni mwanaume mwingine. Akauliza tena jambo lingine. "Umesema amekukuta na mwanaume. Yuko wapi uliyekutwa naye?" Binti akainama na kuendelea kulia. Hakujibu. Hamisi alibaki anamtazama tu na kumsikiliza. Binti baada ya sekunde kadhaa akainua uso wake ulioiva na kujibu, "Amemuua, kampiga risasi." Hamisi akatoa macho, "Amemuua?" Binti akajibu, "Ndio." Hamisi alikuwa ameshachanganyikiwa, haelewi afungue mlango amtimue, haelewi abaki naye mule ndani. Akiwa hajapata kitu cha kufanya, yule manzi akamwomba jambo jingine. "Samahani, naomba kuingia chooni." Hamisi akamuuliza, "Chooni?" Binti akajibu kwa upole sana, "Ndio." Hamisi akageuka pembeni kwa sababu alikuwa hataki kabisa kumtazama. Kisha akamuelekezea na kumnyoshia mlango, "Ni humo ndani." Msichana akanyanyuka, akakusanya na shuka lake, akasimama. Akaingia chooni na kumwacha Hamisi peke yake pale ndani. Kubaki mwenyewe, jamaa akaangalia pembeni na kuona kuna kikaratasi pale chenye namba. Akatambua ni ya mapokezi. Haraka akapiga simu. Simu ikaita kama mara 2 hivi ikapokelewa. "Hello, hapa ni reception, tukusaidie nini?" "Nataka nitoe taarifa, kuna mauaji yamefanyika kwenye chumba kimoja wapo. Sijui hata ni chumba namba ngapi, lakini mhusika mmoja wapo yupo ndani kwangu." "Mauaji?" Hamisi akajibu kwa sauti ya chini sana huku akinong'ona, "Ndio." Mhudumu akauliza, "Unasema muuaji upo naye?" Hamisi akiwa na hofu huko anatazama kule mlango wa choo ulipo akamjibu mhudumu, "Hapana. Yeye ni mwanamke amekimbia, amekuja kunigongea chumbani kwangu." Mhudumu akakaa kimya. Ulikuwa kimya mpaka Hamisi akahisi labda simu imekatwa. Akaita, "Halo." Mhudumu akauliza swali ambalo lilimchanganya kinoma Hamisi. "Huyo msichana yuko uchi?" Hamisi akashtuka. "Yuko uchi? Umejuaje?" "Utakiwa kujua hilo. Cha kufanya, vua nguo zote na wewe. Nenda kasimame mlangoni. Tema mate nje mara 3. Fanya haraka kabla hajatoka." Maelezo alikuwa mengi, alimchanganya Hamisi. Akauliza, "Nivue nguo?" Mhudumu akamjibu, "Kaka, fanya nilichokueleza, kama utaki kufa. Inuka, vua nguo." Hamisi unaambiwa ikabidi tu ainuke. Hakuikata simu wala nini, akaiweka tu pembeni. Akaanza sasa kuzishusha nguo mkuku, akazivua zote. Akaenda haraka mpaka mlangoni kama alivyoelekezwa, anatetemeka kishenzi muda huo, ukimwona kwa nyuma makalio yanavyo. Baridi la Mbeya sio mchezo. Ukichanganya na ile hofu, mwili sasa ndo unazidi kuwa baridi. Hamisi akatema mate mara 2, anataka kutema mara ya 3, mate hayatoki, unaambiwa mdomo umekauka. Hamisi anajaribu kuyakoki lakini wapi, mdomo hautaki. Huku nyuma mlango unafunguliwa kwamba yule dada anatoka chooni. Hapo ambacho kipo kichwani mwa jamani kwamba kakaribisha jini ndani. Akakomaa kukusanya kila tone lililopo mdomoni mwake, kwenye kila meno alipitisha ulimi. Hatimaye akayapata mate. Puu! Akayatema mzee. Hamisi alikuwa anasikia mtu anatembea nyuma yake, lakini alivyotema tu ile mate ya mwisho, unaambiwa ukimya wa ajabu ukaibuka. Hamisi akarudi nyuma kuangalia mle chumbani, kimya.
Mlango wa chuoni uko wazi. Hamisi kuchungulia ndani, hamna mtu mzee. Yaani yule dada ambaye alimuomba aingie msalani mara moja eti hayupo bwana. Hajamuona akiwa anatoka. Ina maana alipotea au? Jamaa akavaa nguo zake, simu alikuwa hajaikata bado. Hamisi aliichukua. Halo, mhudumu akashusha pumzi. Bora hujafa. Niliingiwa na hofu. Hamisi akastuka. Hiyo ni saa 9 unaambiwa? Misukosuko hiyo yote inatokea. Akamuuliza kwa hasira huko anaogopa. Nataka uniambie, kuna nini kinaendelea? Mhudumu akamjibu kwa urahisi kabisa. Tutaongea asubuhi. Hamisi hakutaka kabisa kuelewa unaambiwa. Alitoka dakika hiyo hiyo na kwenda mapokezi. Muda huu ameshavaa, lakini sasa akiwa njiani simu ikaanza kuita tena. Hamisi akahisi ni ule mhudumu, akapokea akaanza na kufoka. Nimekwambia sitaki kusikia kitu, nakuja huko. Tajiri. Ilikuwa ni sauti ya kiume. Hamisi kucheki simu, ni yule bosi wake aliyemletea vifaa bwana. Niliacha simu yangu sehemu, msaidizi wangu akawa ameichukua. Mimi nikahisi nishaipoteza, maana nirudi sikuikuta. Sasa hivi ndo nimeletewa mzee. Uko wapi? Hamisi baada ya kujua kwamba ni tajiri yake akawa mpole. Akamwomba na samahani pia, akamtajia na jina la hoteli. Akaenda mpaka mapokezi, akamkuta yule mwanamke ambaye alionana naye wakati anaingia hotelini. Hamisi akaanza kumpokea. Kwa nini mnanipa chumba na mnajua hoteli yenu ni ya kichawi? Kwa nini mnafanya huu upuzi? Nahitaji pesa yangu niondoke sasa hivi. Yule mhudumu alikuwa amekunja uso wake, ni kama alikuwa amuelewi hivi Hamisi. Kaka, samani. Unaongelea kitu gani? Hamisi akaanza kuelezea. Anaelezea kwa ukali. Alimwambia visanga vyote na mpaka alipopiga simu mapokezi. Yule mhudumu akacheka sana. Hiyo ikawa inamshangaza sana Hamisi. Kisha yule dada akamuuliza, "Kaka, umechanganyikiwa?" Hamisi alizidi kupata hasira na hilo swali. Yule dada akamwambia, "Hakuna simu iliyopigwa wala hujaongea na mimi." Hamisi akatoa simu yake ili kumaliza ubishi. Akamuonesha, "Hii hapa si namba yenu nye. Si namba yenu hii." Kupiga ile namba, "Tafadhali ndugu mteja, unapiga namba ambayo haipo." Bahati mbaya si bahati nzuri, hapo yule tajiri yake akawa amefika. Hamisi hakudai pesa yake tena, hakutaka maelezo. Akaenda mule chumbani akachukua mizigo yake akatoka. Alionana na tajiri yake lakini hakumuelezea lolote. Akalala kwake, kesho yake akafanya kazi, akapanda na gari na kurudi zake mjini. Sasa kitendawili cha ile hoteli na yale ambayo aliyaona mchizi, aliendelea kubaki nayo tu kichwani. Alibaki tu na maswali. Kwenye ile hoteli kuna mambo anayajua alimficha. Yule dada aliyekuja chumbani kwake mtupu ni jini? Kwa nini aliambiwa akibishiwa hodi asifungue mlango? Sema kwa sababu za kibiashara, hata sisi wenyewe hatuwezi kuwatajia jina la hiyo hoteli kwa sababu mambo yanaweza yakawa mengi. Lakini jamaa alipata funzo kwamba akisafiri, siku nyingine akisafiri, basi achague hoteli nzuri, sio ili mradi tu hoteli. Na alijifunza pia akienda ugenini afuate maelekezo anayopewa. Mambo ni mengi jamani. Na hapo ndo ndakuwa mwisho wa story yetu ya leo. Tuambie bana hapo kwenye comment, umeipenda hii story ya leo? Hii story ya leo bana tulipokea kutoka kwa mtazamaji wetu mmoja. Hakutaka sasa kumtaja, lakini hicho ndicho alicho experience alivyoenda zake Mbeya huko. Kwa majina kuna baadhi ya vitu tumefanya fictions, lakini ni hatari sana. Kuna mambo mengi kumbe mpaka nimeanza kuogopa. Bana, mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka, nilikuwa na timu yangu leo tumekuletea. Make sure umesha subscribe, umelike, umecomment, umeshare ili tuweze ili uweze kuwa unapata story nyingi tofauti kila wiki. Tulisema tuna upload mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo tukutane story inayofuata. Bye.